rafiki yangu anaitwa Eric Omondi. Nilimjua kitambo kama comedian pale Machachari. Bas. Nilikuwa nakupenda sana pale. Asante. Siku ingeisha hiyo siku ya Machachari. Yes. Lazima niangalie Eric Omondi amesema nini. Bas. So pia wewe ni sauti ya Wakenya. Asante sana. Kwa sababu zile vitu unafanya hii town sio vitu za kawaida. Yes. Zinataka yule mtu ambaye amejitolea kitu ya kwanza. Uamue kupigwa risasi. Yes. Kitu ya pili, uamue kwenda jele. Yes. Na wewe umeamua hizo vitu zote. Nino nishaamua. So, tuzidi kupigania hawa wananchi. Sababu hawa wananchi tukinyamazishwa sisi wote, hawa watakufa njaa. Okanga anyamazishwe, Eric Omondi anyamazishwe, hawa wananchi taxi itawaua. Tutasimama kwa ukweli, tutatetea hawa wananchi kwa sababu sisi hawa wananchi ndio sauti yetu. Tusipowatetea hatutakuwa na jina. Wewe Eric Omondi, ile kazi unafanya ni kazi ya kusupport youth. Na ni kazi ya kuonyesha uzalendo. Najua kuna siasa ambayo inakuja maswali mengine ya upumbavu pumbavu, wewe sijui unafanya hii ndio kuwe mpinjo na mimi nafanya hii ndio nikuwe nani? Mimi nilianza kampeni kitambo na sikuwa na kampeni kitu yoyote. Na nikauza agenda Raila Amolo Odinga. Nikaambia Wakenya, chagueni Raila Amolo Odinga kwa sababu ukiangalia kwa ile manifesto. Baba alikuwa amesema buy Kenya, sell Kenya. Baba alikuwa amesema linda mama. Free education from nursery to university. Nikaambia wa Kenya, William Samoei Ruto ako na haja ya title ya president. Kando na hiyo ana manifesto. Na ninaamini Eric Omondi ni kama mtu aliiba kitabu ya Ruto ya manifesto akapotea nayo. Kwa sababu zile vitu Ruto alituahidi zote hata moja hajaifanya. Yeye ni president wa kutenga. Kila wakati ametenga, hata Busia alitenga. Yeye ni mtu wa kutenga tu, kutenga tu. Yadi wewe umeoa, uko na bibi kwa nyumba na watoto wanakufa njaa, lakini unawaambia kesho nitabai unga. Kesho nitakuja na unga. Unashindanga tu. Si bibi atakukimbia. So tunaambia Ruto. Wakati alikuwa na kampeni, alisema mama mboga, boda boda atawafix. Sasa hii wale watu ambao aliinua jina yao juu, na kwa sababu Ruto alikuja na hiyo ni ujanja juu anajua maskini ndio wengi. Na maskini ndio wanapiga kura. So maskini wakaona kwa sababu huyu mtu amekuja na mambo ya bottom up atatuinua. Na Raila akawaambia mambo ya bottom up ni kutoa chini kitu chini iende juu. Sasa hii sukari kilo moja na simiti inatoshana bei. Sasa wewe utanunua simiti ama utanunua sukari ukunywe na nyumba hujaweka fulu? Wananchi sasa hivi wanasema afadhali wanunue simiti. Ruto mmoja ameona hivyo, baada anasema hiyo simiti anaweka tax. Bado chuma anaweka tax. Chumbi anaweka tax. Yaani kila kitu yenye inahusika na mwananchi wa kawaida, Ruto anataka tax. Ruto hata ana tax mpaka nywele. Ataksi ndevu, ataksi makucha, lipstick, ataksi nywele ya makwapa, nywele ya chini. Unajua kondomu ni pesa ngapi? Watu watazaa bro. Sasa saa hii tulikuwa tunanunua kondomu 350 bob. Saa hii kondomu moja ni 100. Unaenda tu shoti moja na mtu anakuambia hapana. Hiyo sasa juu ujumi mepande Eric Omondi, si ukuongo. Sisi tunaongea zile vitu ziko kwa ground. Na President Eric Omondi ukitembea ground. Yes. Mimi sasa hivi siwezi tembea na mguu. Hata nataka juzi nilikuona uko na pesa mingi nibaiye kagari ka 700 hivi. Siwezi tembea na mguu kwa sababu gani? Siwezi piga tu 10 kama sijakutana na watu 50 wananiambia niwapee mbao. Mimi sijaandikwa. Mimi mwenyewe ni content creator. Hii kazi nimefikisha hapa, watu ndio wameniinua kwa kupigia Raila Amolo Odinga kampeni. Yes. Ruto akikuja na hii mchezo anasema anataka kupitisha. Wacha vile unasema tutaenda kama tumefunga midomo. Ruto akitaka tujue tumekasirika. Kila mtu aende venye alizaliwa kwa tumba ya mama yake. Kuchi pale State House. Kuchi ya mnyama. Aone mboga yetu. Yangu ni ndogo. Ati iwe kubwa iwe ndogo, bora aone tu. Ndio ajua watu wamekasirika. Na dunia mzima ione. Ruto ni kwa nini amekuja kwa content creator? Hizi vitu ambazo tunapiga zinaonekana na dunia mzima. So Ruto ana haja na kutaxi hawa content creator, ako na haja kuwaua. Wawachane na hizi vitu. Na hiyo ndio raia Ruto. Hataki kuona mtu akiinuka. Na sisi kama vijana wa chini, viongozi wa chini. Mimi kama Okanga, watu wengi Omondi nikifanya hii kazi, wengi simu silalangi usiku, tutakuua, tutakunyonga. Mimi niko tayari kukufa wananchi wapate uhuru.
Na Raila Odinga kama angeogopa, Kenya ingekuwa venye iko saa hii. Mm. Ruto ni dikteta. Na tumesha muona, hata hajamaliza mwaka moja, tumeona sura yake. Tumemuona sasa venye anatucheza. Ameweka kila mahali ni tax. Yani venye bibi ya Ruto ananyoa, anataka mabibi zetu wanyoe. Sisi hatukuambia bibi ya Ruto anyoe nywele. Tafadhali. Usiweke taxi kwa nywele, kwa makeup. Hatukuambia bibi yake anyoe. Hiyo ni choice yake. Hatukuambia bibi ya Kashago anyoe. Hiyo ni choice yake. Na kila mwanamke anakuanga na choice yake. Kwa hivyo ukikuja kusema ya kwamba kila mahali wewe unaweka tax, unataka tuende wapi? Ni kama sasa irikomonde saa hii tuko Tanzania. Tunaona wakongo wamejaa hapa Kayole. Wakonga wataksiwi. Lakini hawa wakongo the same wanakaa maisha mazuri. Wanapigua shopping after 1 month. Wanapelekewa shopping. Sisi wenye tunataksiwa tunalipa ushuru hata kukula ni shida. Wananchi wanaumia. Lakini Ruto akiwa juu ya gara anasema eh hey, mahasola si nimefanya hii, si nimetenga hii. Sisi hatutaki Ruto atenge. Atende. Tunataka atende. Ruto atokee kwa media atuambie tangu achaguliwe ni mradi gani amefanya yake. Awajana ile uhuru ya kwenda kufungua yake. Moja tu. Mimi nataka moja tu, si mbili, moja. Amedanganya unga ni 159. Hakuna unga. Unga 159 ndio akapandisha sukari 240. Nikimalizia, wakati Raila alikuwa kwa matanga pale Didmath Kimathi, Ruto aliambia Raila Odinga ati Raila anamshinda tu kwa historia. Lakini kwa uchumi Raila amwachie. Kesho yake sukari kawa 240. Na gas. Na gas ndio akakuja akasema mwezi wa sita tarehe moja gasi mtatoa na 500. Akikuja kwa media atisuku sema gas, nilisema mtungi. Sasa huyu mtu aeleweki. Ruto aeleweki kabisa. Na tukiongea wanasema oo, awe Rikomondo analipwa pesa na Raila, Okanga analipwa pesa. Mimi hata venye umesema umepigiwa simu kutoka State House, hata pia mimi. Nimepigiwa masimu mingi, niende Ruto sijui anipee nini, sijui. Mimi nawaambianga, juzi hata watu waliona klipu yangu nikibishana na Oscar Sudi. Niliambia Oscar Sudi hiyo pesa unataka kunipea, beba hiyo pesa peleka Baringo. Mimi kwetu hakuna nja. Kwetu mimi niko, nimelima mahindi. Na mimi niko na ile kidogo niko nayo ndio nakula. Pesa yenye Ruto anataka asifikirie venye amenunua wabunge, ataninunua mimi, anunue wewe. Yeye aendelee tu kununua, na mimi nataka nikuashue Rike Monte, usiogope. 2027. Chukua hiyo kiti ya jalango asubuhi. Hiyo ni asubuhi, hiyo ni asubuhi. Hiyo atubembeleze mtu. Hiyo mimi kama utasimama nitakufa hapa Langata nikikukambinia wewe. Usiogope mtu. Kwa hivyo tunasema William Samoei Ruto, wachana na mambo ya content creator kuwatosa ushuru. Au watu wanapitia shida mingi. Mingi. Mimi naonanga mtu akinipigia simu akitaka interview na mimi, akifika mahali huko ni kama ametoka kulala, miguu yote ni vumbi. Sasa unaogopa kumuuliza juu unajua tu ametembea. Anatembea hivyo akuja achukue hiyo content aweke ya kule. Kuna watu wengine hapa hata kulipa rent inakuwa ni shida. Alafu wewe unataka 15%. Yaani Ruto unataka utoe kwa mtu maskini pesa ulipe mdavadi pesa. Hiyo sisi tumesema ya kwamba kama vijana wadogo. Na mimi Eric Omondi, ukifanya kitu yoyote, wewe pigia mimi simu. Tukutane town, tukuwekwa ndani, tuwekwe ndani sisi wote. Tukitoka, tutoke sisi wote. Tunataka tuonyeshe Ruto hii Kenya ni kubwa kuliko yeye. Na si yake. Na si yake. Yeah. Amezaliwa hii Kenya ikiwa. Na ana share. Hata Moi alikuwa president na alikuwa kila. Yeah. Wale aliua, aliua. Raila akamshinda. Na pia mimi Ruto hizi niua. Nitamweza tu. Na tutaangusha hii kampuni. Hii si serikali. Kashagu alituambia ni kampuni. Na hii kampuni tunaipull down very soon. Tunaangusha. Kila na tunataka baba alete maandamano. Hiyo itakuwa tsunami. Hiyo maandamano itakuwa tsunami. Tunataka Ruto utumie hizo tear gas za Ruto, hata ana pesa kununua tear gas, anatumia bado za Uhuru. Tunataka utumie hizo za Uhuru ziishe, ushindwe za kununua pesa yako.
kisha ukimbie uende. Hapana. Uache Kenya. Ununua tia gas kumpea kipiki. Wewe uko na duta nunumpe mimi sina. Wewe utanunumpe. Asanteni sana wana media. Tutasimama na nyinyi. Tutasimama na nyinyi. Mudavadi. Mudavadi ni mtu mwenye hata ana Mudavadi usitaje mbele ya watu. Huyo ni mtu. Huyo ni mtu. Huyo ni mtu Mudavadi. Mudavadi afikiri kitu yoyote. Kwa sababu Ruto ameingia kwa serikali. Anafuta Waluya. Mudavadi amenyamaza tu. Watu wengine Waluya wanasema tu Mudavadi ni president wa 2032 kama MCA. Mudavadi hakutoa kwake MCA. MCA na ako na chama. Ako na hiyo inajiita aje hata imesaulika. ANC. MCA wa Mudavadi ni UDA. Mbunge UDA. Kwake. Kwake penye anatoka. Hata chifu mwenye anaruli Musalia Mudavadi ni UDA. Mali boma yake iko. Ile boma Malulu. Ile Malulu nasikia Malulu. MCA ni. MCA ni wa UDA. Nimekuelewa. MP ni wa UDA. Governor ni ODM. Sasa utatoa president yaje kama kwako imekushinda kukontrol. Kwako imekushinda. Hata bibi ya Mudavadi hawezi mpigia kura akisimama. Hawezi mpea. Mudavadi ni mtu wa kupea miguu ya kuku, mpee shingo mumalizane. Mchipu. Thank you very much. Thank you very much, guys. Wasi tufanye hivi ya? Tuko wangapi?